Your Excellency, mimi ni mtu ambaye nimefanya sheria. Kwa hivyo naheshimu kanisa na naheshimu pia viongozi wengine. None nguenda kuga, Your Excellency. Kerema keheo geteo. Rigade waga sagua aheo geteo. Na nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga. Manake hata kanisa hamwezi kupotelea siasa. Tunajua kwamba mwaka wa 2022 nyinyi mlitupea mwelekezo. Na hawa watu ambao nyinyi mnazungumzia kila Sunday, no moto waragiria siasa, hendelea tuwekoria kiwanja. Koguo na hendelea tulauga tokanie. Okoro mutongo liandararumana rekukuwa rioma ginyakani dhaine. Tugarigade wagashagua anyitelero. Neko moko nyitela rigade wagashagua. Nemuendete rigade wagashagua. Nemoguete kira mondo agere geteo rigade wagashagua. Na sisi tunajua, Your Excellency, tulikuchagua wewe na raisi. Ile presidency hata katiba yetu imedhibitisha kwamba presidency ni president na naibu wake wa raisi. Hawa wananchi waliamka asubuhi na mapema. Mauga gatogo kira tene magedhi make modura. Na sisi tunaomba kila kiongozi ambaye yako hapa, amechaguliwa mlima, aheshimu Rigiji. Tunajua walienda kule Nyahururu wakafanya declaration. Wakasema wanafanya mikataba. Sisi tunaambia hawa wananchi 2027 ndio wataamua. Na makamu koho giraudi o wanjikoyo maranya la radhaishi. Niseme ya kwamba mugiena dhayo, gaiwa moyo wa muradhime na mwekewega. Asanteni sana.